ya nyechele na ndi rutwano ndi mbule kusema kwa kakaliwani ndangala siya na mtaniona wangapi wamesema aende huko kaende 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 na leo mimi nataka kujibu yeye yeye aliniita mjinga aliniita mtu ya bangi sasa hiyo bangi wakati yangu ikija nitakuja kuipanda hapa ya pili mimi sijaitwa lakini poona baraza anakuja nimekuja kama ingekuwa majinga mengine singekuja alafu mlanga shirosho mondishino mlanga shirosho msinalanga baraza ya wale soko itao ndaule baraza anajenga hii soko ya makofi tena mumesikia mjasikia baraza anakuja kujenga hiyo soko kuambia na ameniambia baraza ya rereilami yo mwanda kuno mwanda kuno ni the oldest road in Kenya kubera all the slaves including my wife walikuwa natelewa Uganda na Congo wanapitishwa hapa wakipelekwa kule kwa speak and grand mpaka Butera huko mpaka huko mpaka huko baraza rereilami mumoni mrihandi Ngojeni niwaambie tena. Nikisema kitu mtafuata. Si mimi si nyinyi wafuasi yangu. Baraza wapi kuna? Alafu nikuja nisikie ujinga mwingine ambao nimesikia hapa na wale vijana ambao barlanga ndangala si abena mwanzo kupangisha boko one by one. Baraza wandaje mika chinga. Embole no mashimbole. Ah, haya, wajakoya hoye. Waja